Bwana, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekwisha kukamilika na tumeshuhudia mechi ikiweza kuchezwa kwa uzito wa aina yake, na hasa pressure kubwa ni kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ambayo inaenda kuchezwa pale visiwani Zanzibar match moja, na tumeona pressure ikiwa ni kubwa sana kwa wachezaji, lakini pia kila mmoja akicheza kwa tahadhari kubwa ili aweze kuwepo kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Lakini kubwa zaidi ni performance kwa ujumla ambayo imeweza kuonekana uwanjani. Wadau wengi wameendelea kudondosha komenti zao, na kuna mmoja ameweza kusema kitu muhimu ambacho Yanga wamekionyesha ndani ya dakika 45 za kwanza ni kutengeneza nafasi na kuitumia moja. JKT wamefanikiwa sana kuchukua mchezo, na iwapo wangekuwa na wachezaji wenye daraja ambalo waliopo Yanga, pengine tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Wakati huu Yanga inacheza mpira ambao kwa sasa haupendezi machoni mwa mashabiki. Inawezekana ni mpango wa mwalimu, inawezekana ni uchovu wa wachezaji, lakini mbinu za kocha hazitafsiriwi vyema na wachezaji, au zuga ya wananchi kuelekea dabi ya Kariakoo. So ndio maswali ambayo watu wengi wanaendelea kujiuliza ili kujua ni kitu gani hasa ambacho kinapelekea performance kuweza kuwa hivyo. So pia wengine wanasema goli la Yanga limeundwa kutoka mazoezini, overlapping, underlapping ya Zimbwe JR, pasi ya Depu kwenda kwa Prince Dube, positioning, then movement ya Zimbwe ilikuwa noma kinoma. So hapa kila mmoja amekuwa akitoa tafsiri yake, lakini moja kati ya lawama ambazo zinaendelea kuonyeshwa ni kuhusiana na bao ambalo alikuwa analitengeneza mtu mzima Alan Okello kuelekea huo mchezo wa dabi ya Kariakoo. Yaani ni mchezo fulani hivi ambao ulikuwa ni noma kuelekea kupata bao, lakini ndio hivyo, mambo yamekuwa tofauti kabisa na kile ambacho wengi walikuwa wanakitegemea. Amepiga kipenga cha kuashiria kwamba mchezo ni offside, lakini ukitazama kwa namna ambavyo Alan Okello alikuwa amejiposition kwenye mpira ilikuwa sio offside. So bado waamuzi yanaendelea kuwa pasua kichwa kwa watu wengi, na sio tu wapenzi wa soka, lakini pia hata wale ambao wamekuwa uwanjani wenyewe wamekuwa wakilalamikia kuonyesha kwamba wana jicho la kuona zaidi ya hata mwamuzi ambaye anaamua mchezo ambao unaendelea uwanjani. So ngoja tuone ni kitu gani ambacho kitatokea kwenye kipindi cha pili, lakini Yanga wamekuwa na kosa nyingi. Depo amekosa nafasi ya wazi, Alan Okello kuna moja amepaisha, lakini pia kuna hii nyingine ambayo alikuwa anaelekea kwenda kufunga, lakini ndio hivyo mwamuzi akaamua kuwa ni offside, lakini ilikuwa sio offside. So ngoja tuone ni kitu gani ambacho Yanga watakuja kukionyesha kwenye kipindi cha pili, ili hali kwenye upande wa performance tuliona pia Tali kama akisema kuna kitu anakipika kuelekea machi moja.